tuna miradi nyingi ambayo tumeanzisha hapa. Na vile governor amesema, I think we want to invest more in ensuring that we increase our water harvesting and water storage capacity. Hii mito ambayo umeambiwa, Dingidhu, ule mto wa Dangara, Ura, yote tumesema tuweke dams ili tuweze kuweka maji haya na maji haya yaweze kutumika kwa mambo ya irrigation na kwa mambo ya kumaliza shida ya maji katika eneo hili, and not just in this county but in this country. We have over 57 dams that we are constructing across Kenya, and we know that this region is one of the regions that is going to benefit greatly in terms of the dams that we are going to put up, including kwa ndugu yangu Kareke Mbyuki. The Mara Dam is one of the dams that will be a game changer in this region. Na najua ya kwamba he's playing a major role